Rais William Ruto ajipata taabani mno baada ya chama kingine kujiondoa kwenye muungano wa Kenya Kwanza na kujiunga na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope na kumbuka kusubscribe. Chama cha Devolution Empowerment Party DEP kinachohusishwa na aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi imetangaza rasmi msimamo wake wa kumuunga mkono naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua katika harakati za kisiasa zinazoelekea uchaguzi mkuu wa 2027. Taarifa hii imetolewa katika mkutano mkuu wa kitaifa wa chama hicho uliofanyika mnamo Juni tarehe 16 mwaka huu mjini Embu chini ya uongozi wa mwenyekiti wa taifa wa DEP Leni Kivuti. Chama hicho kilitangaza kujitenga rasmi na serikali ya Kenya Kwanza, kikieleza kuwa hakitaki tena kuhusishwa na uongozi wa Rais William Ruto. Mwenyekiti Kivuti alieleza kuwa chama hicho kimeamua kuchukua mwelekeo mpya baada ya kutathmini hali halisi ya kisiasa nchini, hasa kutokana na kuporomoka kwa uungwaji mkono umma kwa serikali ya sasa. Kulingana naye, DEP imechagua kusikiliza sauti za wananchi na kujiunga na kile alichokiita wimbi la mabadiliko linaloshika kasi nchini. Chama hicho ambacho kimekuwa maarufu kwa nembo ya basi bas kilieleza nia yake ya kushirikiana na viongozi wa upinzani katika jitihada za kuiondoa serikali madarakani kupitia sanduku la kura. Kivuti alibainisha kuwa hawatakuwa na muungano rasmi na chama chochote, bali wataungana na viongozi wenye msimamo wa kuwakomboa Wakenya dhidi ya hali ngumu ya maisha, ukiukaji wa haki za binadamu na kutotekelezwa kwa ahadi za serikali. Viongozi waliotajwa kuwa sehemu ya ushirikiano huo ni pamoja na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Fred Matiang'i na Justin Muturi ambaye pia ni kiongozi wa DEP kitaifa na alihudhuria mkutano huo. Hata hivyo, mwanzilishi wa chama hicho Kiraitu Murungi hakuhudhuria kikao hicho. Na katika hotuba za wajumbe wa DEP, malalamiko makubwa yaliangaziwa kuhusu ongezeko la mauaji ya kiholela yanayodaiwa kufanywa na polisi, gharama ya maisha inayozidi kupanda na kushindwa kwa serikali kufanikisha miradi ya maendeleo. Wajumbe walisisitiza kuwa wakati umefika kwa Wakenya kujitokeza na kufanya maamuzi ya kweli katika uchaguzi wa mwaka 2027. DEP ilitangaza mpango wake wa kusimamisha wagombea katika nafasi zote za uchaguzi ndani ya kaunti ya Embu, huku mkakati sawa ukiendelea kuwekwa kwa maeneo mengine ya nchi. Chama hicho kilieleza dhamira yake kuhusisha kikamilifu kizazi cha vijana mkipenda Gen Z katika shughuli zake za kisiasa na maendeleo, sambamba na kusimamia masuala ya usawa kwa wanawake, watu wenye ulemavu na makundi mengine yaliyopuuzwa kwa muda mrefu. Katika hatua ya kisiasa yenye uzito, DEP ilimuidhinisha diwani wa wadi ya Muminji kwa jina Newton Kariuki kuwa mgombea wake wa kiti cha ubunge cha Mbeere Kaskazini. Kariuki atawania nafasi hiyo kwa tikiti ya chama cha Democratic Party DP ambacho DEP ilikitaja kuwa mshirika wa karibu. Hatua ya DEP inaashiria mabadiliko makubwa ya nguvu za kisiasa nchini, huku presha dhidi ya serikali ya sasa ikiongezeka na uchaguzi wa mwaka 2027 ukionekana kama uwanja mkuu wa mapambano mapya ya kisiasa.